katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya wale walio nje hata ya Kenya. Bwana ukawainue ukawabariki. Asante kwa wale ambao walipata kazi, na Bwana Yesu ninashukuru kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unaenda kutenda katika mji huu. Asante kwa ajili ya Taita Taveta, tumekuona na umeshuka na tukatupatia mvua. Asante kwa ajili ya watu wako. Wanaporudi manyumbani, Bwana Yesu kawaende pamoja na wao kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba.